Kwa majina naitwa Lucy Nekesa, mimi ni mwanafunzi. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nililalia kwa jirani yangu. Na babangu akakuja saa 11, akagonga mlango, na alafu akaniulizia. Afu jirani yangu akamwambia, mimi nikaa hapo ndani. Baba alimwambia hivyo, na babangu akasema, ati kuna mahali anataka kunipeleka, ati niende nijishughulikie na anipeleke tu hiyo asubuhi. Baba nilienda, tukaingia ndani tu vizuri, na akafunga mlango. Na alifunga mlango na akanipeleka huko mbele. Akanifunga mikono, mdomo na miguu. Akanitandika kwanza ndio akaanza kunichoma. Ni hiyo tu. Alinichomea pasi ya stima. Alinichoma tu kwa mapacha peke yake. Atakupiga alikuwa anakuambia shida nini, mbona anakuambia? Hakuwa ananiongelesha. Mtoto wangu anaitwa Lucy Nekesa. Ilikuwa siku ya Ramisi, mtoto huyu kuna jirani alikuja akaripoti ya kwamba amepatikana na kijana wakale wanakopesha pesa kwa soko. Bila aliambia baba yake, na baba yake akamuuliza lakini mtoto alikana. Hiyo siku mtoto tukafika nyumbani jioni tukitoka kazi, na huyu mtoto akapotea tena, akatoka kwa nyumba akalalia nje. Siku ya Ijumaa hiyo akalalia nje. Bila alilalia nje hiyo siku ya Ijumaa, na jirani akapikia baba yake saa nne ya usiku simu, akamwambia mtoto wako ako kwangu. Baba yake akasema ni sawa, nitakuja kesho mapema. Bila aliingia soko mapema siku ya Jumamosi. Sasa aliingia kule saa 11 na akabisha mlango ya jirani, akamwambia nimekuja nipatie mtoto wangu. Jirani akasema ya kwamba mtoto akaapa, wacha nikupatie kama unataka mtoto wako. Akamfungulia mlango hiyo saa 11, akampatia mtoto. Bila alimpatia, jirani anasema bila nilimpea tu, na anaingia naye kwa tuka na tena anafunga mlango. Sasa bila alifunga mlango, bila niliuliza mtoto mwenyewe ananiambia baba alinifunga miguu, akanifunga mikono, akafunga mdomo, na akawasha pasi ya stima ndiye alinichomea. Nikauliza majirani, mbona walifanyia hivi mtoto na nyinyi mlikuwa hapa na mkaweza kumtetea? Wakasema mzee wake alikuwa ameconnect stima kwa milango yote. Mtu akishika kwa mlango stima inamtingiza, sasa tungeweza kumsaidia. Na vile mtoto huyu sasa vile alikuwa amechomeka hivyo, alinificha kuniambia, nikamuulizia ulizi yako lakini akanificha. Sasa vile aliona ujungu ina siti, na akaniita mama, nasikia ujungu. Nikamuuliza ni nini baba yake alikuumiza? Ndio mtoto akanifunulia, na ilikuwa very late, saa 11 inaelekea. Sasa ikabidi nimchukue nikampeleka kwa Makol. Sasa vile nilimpeleka hapo kwa Makol, niko na mtoto mwingine kwa miguu, nikachukua huyo mtoto nikasema waje nipeleke huyo hospitali, alafu nichukue hao wadogo niwapeleke nyumbani kwetu kwanza, ndio nikuje nishukulikie huyo. About on 26th we admitted a 16-year-old female patient in our hospital with a history of having been physically assaulted by the father. The patient had sustained burns, thermal burns on her thighs bilaterally, which were extending into her labias, her private parts. Currently we have admitted the patient in our hospital. She has received the attention by our surgical team. The patient is in a stable condition and currently is receiving the necessary attention, medical attention that she requires. The patient is very stable. The only thing we are managing is the wounds, and the superficial wounds, both bilaterally on the thighs and on the private part. Cases of assault, I'll say that for the past 6 months, majority of the patients that we have received in our hospital
some of them are assault.